kurudi ulikotoka. Nyenyewe mwingine yule. Lete hapa. Ninyi nawaona. Rudini mlikotoka. Futika. Mwingine. Msogeze hapa kwa. Yes. Leo ni mwisho wa mateso yote. Okota kila kitu. Mwacheni huru. Toesha kila kitu. Haya. Hapa. Free. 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 You are free. You are free. Mwingine. Mwingine. Umefunguka. Umefunguka. Siku zote wende sana. Msimamishe. Niangalie. Umefunguka. Endelea kuja. 20 Nguvu ya Mungu inajua cha kufanya. Umeona? Nguvu ya Mungu inajua cha kufanya. Yule aliyo chini pale. Waendelee kupita, waendelee kupita. Msogeze kidogo. Hebu subiri kidogo. Niangalie. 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 Pokea ufungulio. Endelea kuja. Amefunguka. Endelea kuja. Huyo aje niangalie wewe. Mrudishe, mrudishe kwenye mtu wa nane pale nyuma. Mgoja, nye mmepita, nye, rudini, hapa. Hapa hapa mbele, hapa hapa mbele. Hapa hapa mlipokuwa. Tuendele. Sogeza. Niangalie hapa. Niangalie hapa. Kuanzia leo umefunguka. Hautateswa tena na vifungo vilivyo kufunga. Nyanyue yule pale. Nyanyueni yule pale. Nataka mkono wa kushoto. Nyanyue hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Angalia nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Free. Mnyanyue tena we mama. Mapepo yarudi yalikotoka yakamtese mtu aliyewatuma. Huyu yuko huru. Endelea kuja.
yule aje niangalie. Rudi. Rudi huyo. Huyo arudi huyo. Huyo bado. Hapa. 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 Kuanzia leo na kuvua mateso yako yote. Yote. Umefunguka. Sogea. Hem mkono wa kushoto. Nipe mkono wa kushoto. Weka hapa. Kwenye kizazi. Walio kufunga. Nina taarifa tayari kwa kuangalia zote. Wachukue uchafu wao wote. Free. Mwingine.